That is why watoto waliochukua roho za wazazi wao iko na gharama. Iko na gharama. Kupata roho ya kufaulu ya mzazi wako iko na gharama. Wewe uko hapa saa hii umeshinda hapa unaketi hapa mpaka nimalize ibada. Kitambo utoke hapa kuna kitu nimeingiza kwako na mtu hakuja hapa. Ni gharama. Pasta kila kitambo fiki hapa nimeongea na mtu saa hii nikamwambia natamani unipangie videos zingine, clips zingine, videos zingine za anniversary ambayo tuko nayo on 31st. Amen. Ili wanaoniona saa hii wajue mahali nimetoka. Ni gharama. Ukiona kitu kizuri kwa mtu inameremeta, iko na gharama. Ukiona mtu anaishi maisha mazuri, hako na afya tele, muulize, iko na gharama. Alioa mke mrembo anatembea pamoja, ni gharama, alienda na akampata. Amen. Naomba Mungu akupe kitu kizuri kwa ibada hii kwa jina la Yesu. Wengine wakuone na wasome kutoka kwako, wabarikiwe kutoka kwako, uwagawanyie roho, uwape roho, wao pia wabarikiwe kama wewe. Anayetaka apewe hiyo roho leo. Amen. Amini Mungu uliyekuja hapa, Mungu akupe roho na ubarikiwe. Na hata kama wewe sio mwana umekuja leo peke yake, ufanyike mwana wa hii madhabahu. Amen. Ukitoka hapa ubarikiwe kama wana wote wa hii madhabahu. Kama unasikianga mimi ni mwana wa New Life nimebarikiwa hapo, ukasikia ushuhuda leo hii, ubebe ushuhuda wako na uende nayo wewe pia kwa jina la Yesu.